Kwa vyeo yapo aina tatu. Kuna tatizo ndani ya kioo, ambapo unaweza kukuta kioo kimeshoti ndani ya glass, na kuna tatizo linaweza kuwa kwenye paneli, na kuna tatizo linaweza kuwa kwenye zile ribbon kama nilivyokuambia. Kitu kinachounganisha ile paneli na glasi ni zile ribbon zinazoitwa cuffs. Kwa hiyo tatizo pia linaweza likatokea hapo. Kwa hiyo mfano tatizo la upande wa glasi mara nyingi linarekebishwa na teknolojia ya laser, ambayo kwa sasa kwa Tanzania ni teknolojia ya dimu. Sidhani kama kuna mtu anamiliki hiyo. Lakini tatizo, ikitokea tatizo hilo, maana yake inabidi mtu tumwekee kioo kipya. Lakini inakuja tatizo la ribbon, zile cuffs maana yake zile tunaweza kubadilisha na mashine ya kisasa kama ulivyoiona hapa. Hii inaweza kubadilisha zile cuffs. Na pia ikiwa tatizo kwenye ile PCB, pia na yeye tunaweza tukabadilisha au tukarekebisha kwa kutumia hii mashine. Lakini tatizo la glass tu peke yake ndo mpaka teknolojia ya laser. Katika ofisi yangu